Kulingana na ripoti za hivi punde ni kuwa nguvu za umeme zimeweza kupotea maeneo mengi hapa nchini baada ya mitambo ya Kenya Power kuweza kuharibika. Kupitia kwa mtandao wake wa kijamii, blogger mmoja wa chama cha UDA ameweza kuelezea kuwa nguvu za umeme zimeweza kupotea sehemu kadhaa hapa nchini. Inadaiwa shirika la KPLC limeweza kuelezea hayo na kuweza kuomba msamaha kwa Wakenya, huku mafundi wao wakiwa wanajaribu kurudisha nguvu hizo. Wakenya wengi wameweza kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kitendo hicho, huku wakimnyoshia kidole cha lawama Rais William Samoei Ruto kwa kutonunua mitambo ambayo haiharibiki kwa haraka.